must learn a lesson. Allah! This man! We must learn a lesson. Gegetu. Gegetu mekula chipsi yangu na soda mbwa hui. Gegetu! Gegetu! Gegetu. Gegetu. Nani wewe? Njoo baba njoo. Njoo kaka njoo. Njoo ndugu yangu Gegetu. Mtoto wa mama, mtoto wa mama uko wapi baba? Rafiki yangu pusi. Ah Gegetu. Eh baba. Bana ulipo? Nipo baba. Unajua mwenye kofia? Mwenye kofia unamjua? Sio kofia yako, sio kofia yako. Kofia yangu baba mimi nishauza. Gegetu toka lini ukauza kofia Gegetu usinichanganye. Hakuna mtu ungemwibia chipsi na nimeshikaki. Mimi? Na soda? Hakuna. Hakuna. Mimi... Sema wallahi. Wallahi. Sita kofirure. Gegetu kucha hivyo. Isi kofia yako? Sio kofia yangu kabisa mimi hiyo. Nimeweza nikaitupa, nikaifanya chochote. Ichame nitupe mimi sio yangu hiyo. Sawa, kama sio kofia yako, bwana nakuzawadia kofia. Hongera, sawa? Mungu akubariki. Twende rafiki yangu. Wewe. Lakini kumbuka naitwa Pusi. Na urafiki wetu hujaanza leo. Na unajua kama hujaanza leo. Sema hujaanza leo. Haujaanza leo. Kipi kofia mbona imekaa kama ile mababa? Mimi kofia yangu niliuza baba yangu, haki ya Mungu mimi niliuza. Sawa, shika mkono. Eh? Si wanasemaga nipe mkono tupimane ukubwa na uzito. Kike. Baba kwani kuna nini mbona uniambii? Toka lini ukana na mikono? Toka lini ukana na mikono wewe? Toka lini ukana na mikono? Si usafi tu kawaida wa mikono. Mimi pusi unanichanganya. Sawa ingia kwako baba. Sawa. Ingia kwako. Baba. Basi sawa. Hakuna shida. Mungu atusaidie bwana tuendelee kwa marafiki paka tutakapozikana. Sawa baba? Wewe rafiki yangu mzuri. Hakuna shida. Haya baba. Gegetu. Gegetu. Nani tena? Hakuna shida. Ni pusi tu. Nilikuwa nataka nijue kama uko. Baba kwani umetumwa? Sijatumwa, sija. Ikaa ndani tu kaka. Unanichanganya. Okay. Alafu nimelala usinisumbue bwana. Okay.
Lenny. Allah! We must learn a lesson. Puss! Amka. Oh, gegedu. Usinambe gegedu, we amka. Rafiki yangu wa kweli. Usinambe la kwa kweli, amka. Oh. Amka baba. Ah. Hicho kifata, sijui unanifuatia nini, unanifuatia nini? Unatafuta nini? Sio unatafuta nini? Ulicho nini? Ulicho kivambi yenda sijakipenda. Gegetu, nimefanya nini tena? Nimefanya nini mimi? Usijitofahamu. Ufahamu gani? Mimi nimekufuata direct nikiwa na uelewa wangu najua ulipo na najua wewe ndio umefanya tukio hili. Tukio gani? Kaa. Tukio gani? Baba, nisikilize. Wewe unajitofahamu, unachofanya ukijui. Sema tukio gani? Wewe sema tu, sema. Usi umeniibia mimi chakula. Gegetu, toka lini niliye mtu chakula? Na umri wangu wote waulize wa Tanzania wote kwamba nimeiba chakula. Unakataa? Nimekataa. Hapa mbele ya Mungu, mbele ya Mungu. Baba. Eh. Hebu angalia mguuni kwako. Mguu wangu upo, si mguu wangu upo na mguu upo. Usi bana mwogope Mungu. Wewe kiatu chako kiko wapi? Kiatu chako kiko wapi? Ah, kiatu nilikisahau kule, niliingia msikitini nikaenda kuswali afa nilivoshika uzu nikakiacha msikitini. Mama, unasema mama na bado tuleta baba. Ni nani? Umekuta msikitini hiki. Usijifanye unapoteza mada. Hiki kiatu cha nani? Hiki sio cha kwangu. Allah. Allah. Haviendani. Allah. Haviendani. Haviendani pusi zifinafanana hivi zinafanana hivi. Wewe unataka kuleta sio kinakukaa hicho. Ah, sasa unaona mbona unazamisha nivae kiatu chako? Shika kiatu chako. Nivae nini? Hiki kiatu changu. Eh? Hiki kiatu changu una hakika? Cha kwako hicho. Hebu nisikilize. Wewe umekula wali wangu. Usinitetee maneno mengi. Naomba mikono yako ninuse. Ha, mikono tu. Nusa mikono. Mikono. Kwanza chama. Ah. Hakuna kitu gigedu. Nusa mikono. Allah. Kufa uko wewe. Gegetu. Usifia hapo. Gegetu. Baba. Umesikia rufia nini? Kimba hicho. Wewe unajifanya mjanja kama unajifanya. Wewe. Gegetu, usifia. Gegetu. Gegetu. Baba. Upo. Umekula wali wangu bwana, umekula wali wangu wewe bwana. Umesikia rufia wali? Sio kama na Gegetu, usifia. Kafia kwako. Baba, kwani nasikia harufu kama mavi. Ya mavi? Eh. Unasikia harufu ya nini? Harufu ya mavi.